Nyeri Governor Mutahi Kahiga has called on President William Ruto to make changes in Parliament and restructure its leadership. Kahiga claims that a section of members of Parliament who are in parliamentary leadership are among those who misadvised the President, particularly on the Finance Bill 2024 that has since been rejected. The Nyeri Governor, a close ally of Deputy President Rigathi Gachagua, says a total overhaul of Parliament is inevitable to ensure that a new cabinet is unveiled, that when a new cabinet is unveiled, they will be vetted under the leadership of new blood. Ambao wameendelea kuchochea vita katika taifa hili kwa kuwazungumzia wale vijana Gen Z kwa madahiro na ma, you know, mambo ambao ni maringo makubwa. Tafadhali tungetaka kumuomba rais, umemalizana na baraza, umeingia katika kitengo cha polisi, sasa ingia bunge na kule fanya mabadiliko, nenda katika seneti, lakini kama kuna matatizo pale, badilisha ndio tuweze kuendelea. Wakenya wanakutegemea wewe ndiye rais wetu.